Insights. Billy Drago. Ni nani kwa miaka ile ambaye angetamani tazame filamu alafu adui asione kuwa ni huyu mwamba. Jamaa alifanya vizuri sana kwenye karakta wa adui miaka ile, na jamaa alikuwa on demand sana kwa watazamaji na kwa watu ambao pia wanaandaa filamu, kwa sababu alifiti sana hii karakta. Na jamaa sifa yake kubwa ni kwamba hakutumia nguvu nyingi kubwa sana kutimiza majukumu yake kama adui. Yeye alikuwa na poa fulani hivi, hana kelele, umeona mwili wake hauna misuli ya gym na nini, na hata uongeaji wake ulikuwa ni wa taratibu. Ikitete kuisi alfa. Hakujua kurusha hata teke, lakini ndo alikuwa moja maadui bora sana kwa miaka ile. Jamaa anaitwa William Burroughs. Wengi tunamfahamu kama Billy Drago, wengine pia wanamfahamu kama Carlos. Again, likwambia kwamba alifanya vizuri sana miaka ile, na alizaliwa miaka 76 iliyopita huko Kansas nchini Marekani, and very unfortunately ni kwamba alifariki mwaka 2019. Nitakuja kuzungumza baadaye vizuri sana, lakini mwamba ndo tuko naye leo kwenye Insights, na hii ni episode ya 9. Tutafahamu vitu vingi sana kuhusiana na jamaa, kuanza kariera yake ya uigizaji, kufanya vizuri miaka 80 na 90 na mwanzoni wa miaka 2000, na kisha kufariki mwaka 2019. Mimi naitwa Hulkan aka Panga Panga Junior. Nashukuru sana nyuma kamera kuwa na watu wawili. By the way, tuna birthday boy leo Nicky Photo, lakini pia tuko na director Herman. Inside. Katika maisha yake yote ya uigizaji, Billy Drago amecheza karakta uadui kwa asilimia 99.99. Ni mara nyingi sana unajua. Na hii ni baada ya watu wengi, especially pia waandaji wengi wa filamu kumuona kwenye filamu ambayo ilimpatia Tobo Hollywood Billy Drago, ampia ikampatia debut filamu ya The Untouchables ambayo ilitoka mwaka 87. Baada ya pale, ni kama vile dunia iliamua kumpisha siti za mbele kwamba huyu mwamba ana deserve kuigiza vizuri sana filamu hizi kwenye upande wa adui. Kwa kila mtu akawa anamkubali upande huo na kapata deals nyingi sana. Lakini pia mwishoni wa miaka 80 na mwanzoni wa miaka 90 na mwanzoni pia mwaka 2000, jamaa kuwa on demand sana kwenye kuigiza kwenye karakta hii ya uadui. Sasa unaambiwa jamaa wakati anaanza kuigiza miaka ya zamani, watu wengi sana hawakumpa moyo wala hawakudhani kama anaweza kuigiza kama adui, kwa sababu ya uongeaji wake ule wa utaratibu na upole. Kwa wengi wakadhani jamaa anafaa kuigiza kwenye upande wa mapenzi au labda mtu fulani msomi ambaye amenyoka, umeona. Kwa hiyo kipindi kile pia utakuwa naamini ili uigize kama adui inapaswa uwe una sauti fulani ya mamlaka ya ukali hivi, una sura fulani hivi baya. Lakini sababu yeye alikuwa gana handsome, lakini pia alikuwa na sauti fulani ya upole, wakaona labda anafaa kuigiza kwenye character nyingine. Ila anasema alipopewa nafasi kwa mara ya kwanza aigize kama adui, akaonesha dunia kwamba anaweza kuwa uigiza kama adui alafu kaona poa hivi, hauna papara, hujui hata ngumi, na vitu vikaenda sawa. Na baadaye ndo jamaa sasa akawa ndo na eneo lake lona kafanya vizuri sana. Lakini pia niliwahi kuulizwa swali kupitia page ya Instagram ya Fam Movies kwamba kuna filamu yoyote ambayo Billy Drago aliwahi kuigiza alafu akaigiza kama sio adui. Of course zipo. Kuna hii series ambayo ilitoka mwaka 89 inaitwa Monsters. Mule jamaa ameigiza kama mtu fulani ambaye hana masuala ya adui. Lakini pia series nyingine ambayo jamaa aliigiza akiwa mtoto wa kawaida inaitwa Diplomatic Immunity. So unaweza ukazitafuta hizo ama ukatucheki kama Fam Movies ukazipata na ukazicheki ukiona jamaa ameigiza kwenye character nyingine. Inside. Kabla ya kuanza kariera yake ya uigizaji, huyu mwamba kuitwa Billy Drago unaambiwa alikuwa ni mtangazaji wa radio. Sasa unaweza kuimagine ile voko yake na jinsi ambavyo anazungumza taratibu kwenye radio ilikuwaje. Ngoja nijaribu Herman. Ladies and gentlemen, loud and clear from Kansas Radio, Kansas City, America, this is Billy Drago. Sawa, huyu jamaa baada ya kumaliza masomo yake ya elimu ya juu, aliamua kujiingiza kwenye karia ya uandishi wa habari. Na kabisa alikuwa anatafuta habari mtaani unajua. Na baadaye akaja akapewa kipindi kabisa cha radio kupitia Radio Kansas ya nchini Marekani, na kaanza kutangaza pale. Na show yake unaambiwa ilipendwa kinoma kwa sababu ya vocal lake pamoja na utaratibu wake kwenye kuongea. Sasa mabinti wa kike hawa unaambiwa ndo beki zilikuwa zikabi. Lakini swali unaweza kujiuliza kwamba ilikuwaje Billy Drago kaacha masuala ya utangazaji kwenye radio na kajiingiza kwenye masuala ya uigizaji. Jibu ni jepesi tu. Huu jamaa masuala ya radio haya hayakuwa kwenye dream zake. Yeye alihitaji kufata nyayo za aliyekuwa baba yake ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa William Franklin
Bureaus Junior alishafariki tayari. Huyu baba yake alikuwa ni mwigizaji kitambo kile. So naye pia alihitaji kufuata nyayo za baba yake. Kwa hiyo alipata tobo tu kwenye kuigiza filamu yake ya kwanza, ka drop kila kitu na kaamua kujiingiza miguu yote kwenye masuala ya uigizaji. So akawa amesahau masuala kutangaza. Lakini fahamu tu kwamba mwamba aliwahi kuwa mtangazaji kwenye redio na alivutia watu wengi sana. Sasa lile fukwa lake lile imagination beki azikabi. Inside. Kabla ya kuaga ya dunia, Billy Drago alifariki mwaka 2019 kwa ugonjwa wa kiharusi. Jamaa alishaigiza zaidi ya filamu 100, filamu ambazo alishamtengenezea utajiri wa milioni dola za Marekani, by the way, milioni 1.5, ambazo kibongo bongo ni zaidi ya bilioni 3 za kitanzania ambazo alizipata kupitia masuala haya kuigiza. Jamaa alifariki tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019 kwa ugonjwa wa kiharusi ambao ulimsumbua kwa muda mrefu sana. Na miaka 7 nyuma pia aliwahi kumpoteza mkewe bibi Silvana Galado. So jamaa 2019 naye akawa amefuata. Na wale hawa kwa maana Silvana pamoja na Billy waliacha watoto wawili wa kiume, Darren na Derek. Huyu Darren naye pia ni mwigizaji, amecheza kwenye filamu kibao akifuata nyayo za baba yake, kwa maana ya Billy, na filamu ambazo jamaa ameshaigiza tayari ni Love is Strange, Turning Home na nyingine kibao. Pia yumo kwenye series ya The X-Files akiwa ameigiza kama Bernard. Kwa wewe ambaye ulikuwa unamfuatilia Billy Drago, I hope umeenjoy ile kumfahamu vizuri sana. By the way, pia pole kwa sababu umempoteza jamaa huyu mwaka 2019. Hii ilikuwa ni episode ya 9 ya Insides. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama Fahamu Media, pia umetufollow Instagram kama Fahamu Media au Fahamu Movies pia, na umetulia pale. Mimi naitwa Rahul Khan aka Panga Panga Junior. Big shout sana kwa ndugu zangu wa AMD Outfit, kama takupendeza na nini, basi wacheki hawa jamaa kwenye Instagram yao kama AMD Outfit, au follow Instagram pia kama AMD underscore Outfit Mbagala, ndo ofisi zao zilipo barabara kwenda BS pale. Wacheki ndugu yangu uweze kupendeza. Kwenye kamera ni nani ambaye anafanya ni vimbi kama CEO director Herman pamoja na birthday boy Nikki Photo pamoja na light setup jamaa kuitwa Stevo photographer kwenye Instagram. Inside.